tukiangazia mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine, jeshi la Ukraine limefanya mashambulizi ya kwanza kabisa ya angani katika eneo linalotambulika kama eneo la Urusi, hiyo ikiwa kwa mujibu wa shirika la habari la utangazaji la Marekani la Sky News liliripoti siku ya jana Jumapili, likinukuu chanzo ambacho hakijajulikana. Njia ya amri ya Urusi ilidaiwa kupigwa na shambulio hilo la anga katika mkoa wa Belgorod, kulingana na mtangazaji wa chombo hicho cha habari. Moscow haijatoa maoni yoyote kuhusu madai hayo, lakini ikithibitishwa itawakilisha tukio la kwanza kama hilo tangu uhasama kati ya mataifa hayo mawili uzuke hapo mnamo Februari mwaka wa 2022. Hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa na chombo hicho cha habari cha Marekani, ikiwa ni pamoja na aina ya silaha au jukwaa lililotumika. Urusi ina ubora zaidi wa anga kwenye mstari wa mbele pamoja na mtandao mkubwa wa ulinzi wa anga ambao unaifanya Ukraine kuwa ngumu kwa vikosi vyake vya anga kufanya shambulizi dhidi ya eneo hilo. Hata hivyo, Ukraine imekuwa ikifanya mashambulizi ndani ya Urusi kwa kutumia ndege ndogo zisizo na rubani za kamikaze ambazo ni ngumu sana kuzigundua. Mkoa wa Belgorod unapakana na mkoa wa Kharkiv wa Ukraine, ambao vikosi vya Urusi vilipata mafanikio makubwa katika eneo hilo mwezi uliopita. Hili inasemekana kusababisha utawala wa rais wa Marekani Joe Biden kuidhinisha mashambulizi machache kwa kutumia silaha za Marekani ndani ya ardhi ya Urusi. Kufuatia hali hiyo, baadhi ya mataifa ya Magharibi yalionyesha kuunga mkono ongezeko la mashambulizi hayo ya Ukraine dhidi ya ardhi ya Urusi. Maafisa wa Ukraine wametaja mabadiliko hayo ya sera kuwa hayatoshi, kwani wanataka kutumia silaha za masafa marefu za Magharibi kulenga shabaha ndani ya Urusi. Uingereza pamoja na Ufaransa zimetoa makombora ya Storm Shadow kwa Kiev, ambayo yana umbali wa kilomita 550. Maafisa hao wa mataifa yote mawili wameeleza hadharani kwamba watakuwa sawa na Kiev kutumia silaha kwa hiari yake, lakini kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky amedai kuwa serikali yake bado haijapokea kibali cha wazi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi haijatoa maoni yoyote kuhusu madai hayo ya Sky News ya kwamba Ukraine imefanya mashambulizi ya anga ndani ya ardhi ya Urusi, lakini wizara hiyo imeripoti jana Jumapili asubuhi kwamba kombora la Ukraine la Neptune MD lilinaswa kwenye mkoa wa Belgorod. Rais wa Urusi Vladimir Putin alionya wiki iliyopita kwamba ikiwa taifa lake litapata mashambulizi ya silaha za masafa marefu za Magharibi, huenda Urusi ikapeleka silaha zake upande zinazoweza kuzitumia dhidi ya mali za kijeshi za nchi za Magharibi. Ikiwa hii itatokea, njia hii inaweza kusababisha matukio hatari sana, aliongeza Rais Putin.